hii mradi ya maji tulianzisha na tulisema tunataka maji ifike Kerugoya Town, maji ifike Kutus Town, maji ikuje hapa Kagio, maji iende mpaka kule Sagana. Mimi nakuja kuwatangazia leo ya kwamba jana maji haikuwa imefika. Nikamwambia huyu Alex ya kwamba maji isipofika hapa mimi nitakutana na yeye, lakini mimi namshukuru maji imefika hapa leo. Ile kazi sasa imebaki, ndio ni kusukuma hii maji ifike kwa kila nyumba hapa Kagio. Tumesema vile vile barabara hiyo yote watu wakeshugu vile vile kule juu lazima wapate maji. Watu wa Mwea, mimi ndio najua ndio iko na matatizo mingi zaidi. Nasikia huyu mjumbe wao Mary anasema wanakunywa maji ambayo imetoka kwa shambani. Hata watu wa kule Mwea, mimi nataka niwahakikishie hii maji itawafikia. Tunaelewana jameni? Mimi nataka tukubaliane watu wa Kagio, mbali na hii maji ambayo tumelete hapa, tuliwaambia ile maji ya Thiba Dam ambayo nilikuja kuanzisha juzi, pia hiyo maji tunataka ikunywe na wananchi wa hapa Kirinyaga. Na ndio tumekubaliana ya kwamba Alice atatafuta pesa ingine, tunaongeza milioni 500 ya kutoa maji ingine hapa Sagana iende mpaka Mwea. Tunaelewana? Na maji ingine itoke hapo Sagana iende sehemu ya chini ya Ndia, kwa sababu ndio tukubaliane Kirinyaga yote muweze kupata maji. Hiyo ndio kazi tumekuja hapa, na tumekubaliana na governor wenu vile tumefikisha maji hapa. Sasa kazi ya county ni kusukuma maji mpaka kila mwananchi akunywe maji nyumbani. Vile vile ndio nimesema hapa Sagana muliona tumeweka special economic zone hapa Sagana. Tunataka kujenga hapa Sagana mahali tutaweka factory, mahali tutatengeneza viatu, mahali tutatengeneza mazao mengine, tutatengeneza nguo, tutatengeneza mambo ya chakula, tuweze kuexport iweze kwenda nchi zingine kama vile Marekani. Hapa Sagana hapa nataka ajira ipatikane kama sio 1,020, 1,030. Na nimemwambia Moses Kuria na yuko hapa, mimi sitaki mchezo mpaka ipatikane na ajira hapa Sagana. Ama namna gani watu wa Sagana? Na Moses amekubali yuko hapa, si ndio Moses? Amekubali, amesema hiyo kazi anapanga. Simuliona tulitangaza? Na tuko kwa budget mwaka huu. Hapa tuko na pesa bilioni 1 ya kuanzisha hiyo kazi. Na mimi nataka before the end of the year tukuje tufanye ground breaking. Ndio tuanze kujenga, awa vijana waanze kujipanga na ajira, hata na sisi ile mambo tunaleta kutoka nje hata na sisi tu export ipatikane kule Marekani na ipatikane sehemu zingine. Ndugu zangu watu wa Kirinyaga, tunaelewana? Nego kana tiguo. Hiyo ndio tutabadilisha naye Kenya hii. Kenya hii tunabadilisha kwa mipango, kwa miradi ya maendeleo. Haiwezi kubadilika kwa siasa ya bure, na haiwezi kubadilisha kwa maandamano, ama haiwezi kubadilisha watu kuvaa suburia kwa kichwa. We are going to change it differently. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuende hiyo barabara, tusukume kabisa, tupange ajira hawa vijana, Kenya iweze kusonga mbele. Pia mambo ya matibabu tumekubaliana na governor wenu, mambo ya matibabu tunaanza bottom tukienda up. Tumesema mambo ya community health promoters, huyu governor Anne atalipa pesa nusu, mimi nitalipa pesa nusu. Na tumesema ya kwamba kila nyumba 100 tutakuwa na muuguzi mmoja atakuwa anawatembelea, anapima pressure, anapima sukari, kama uko na homa akupatie piriton kabla hujaenda hata hospitali. Sijui kama tutaelewana jamani. Hakuna haja ya kwenda kulete msongamano hospitali na ni homa tu. Hii homa tunaweka, tunatafuta daktari anakuja anamaliza na wewe hapo nyumbani unaendelea na kulima.